tulikaa 3 weeks ndo akaanza kuniambia mimi sina mzee, nataka kuweka mzee wa. Nikamwambia ina shida. Tukakaa wiki moja yeye kutoka job kwa nilikuwa nimeendaga soko, ilikuwa Friday, nikakujaga nikapata ameacha mtoto kwa jirani na hakuna kitu kwa nyumba. Alipaka kila kitu. Kitu tu aliniajiaga ni nguo zangu na tunguo tu mtoto tule tubaya, lakini nguo zenye zilikuwa poa alibebaga akaendaga nazo. Tuko family, we are here with one Sam. This is a father of one. Last year his wife left him with an 8-month-old baby, and so Sam has struggled with life, trying to feed this child, looking for menial jobs to survive, taking a day at a time, and this has become too much for him, such that he's called us to come and see where we can chip in and help him or support him get a job to educate and feed his son. So welcome to today's episode of My Story. My name is Yvonne Kawira, and this is Sam. Samuel Oguta Ogoka. Unaitwa Samuel? Samuel Oguta Ogoka. Oguta Ogoka. Samuel, unatoka wapi? Mimi natoka Kisii. Okay. Na umezaliwa huko Kisii ama? Nimezaliwa Kisii, nikalelewa Narok. Okay. What happened between Kisii and Narok? Na mlikuwa wangapi? Okay, tulikuwa mimi na sister yangu. After kufika Narok, mamangu akakufa. Alikuwa msika? Hakuwa msika. Ni accident ya parapara. So what happened after mama aliaga? Mamangu after kukufa tukajawa kwa aunti yangu. Sasa ndio sister yake. Sasa after kuja kwa sister yake tukakaa aunti yangu akansaga madharau. Kulitesa kwanza mimi. Akiniambia niende nitafutie sister yangu pesa ya kulipa fee. Between wewe na sister yako, nani mkubwa kushinda mwingine? Mimi ndo mkubwa. Okay. Na hiyo time mlikuwa mnaenda shule? Hiyo time tulikuwa tunaenda shule. Mama akiwa tulikuwa tunaenda shule. And then alipokuwa akikwambia utafute kazi ufeed sister yako, ulifanya nini? Mimi mamangu alikuwa anafanya soko. Na mimi sasa nikasema aje niende ni join soko in case nipate kitu yenye sister yangu atapata aende shule na akule. And then what happened? Sasa after hapo aunti yangu ndo aliniambiaga, "Sasa hii tumefanya class 8, wewe ndo utashughulikia sister yako." Nikamwambia aunti, nitashughulikia aje sister yangu na sina job? Hii pesa kidogo yenye napata hadi wewe simlipia fee. Akaniambiaga, "Wewe ungangane, ujue venye sister yako atapata kitu ya kukula na shule." So yote mlikuwa unafanya kazi wapi? Nilikuwa nafanya tu kazi soko. Sokoni. Ukiingia soko ni kazi gani hizi zenye unapewa na unalipwa aje? Nabeba nini machungwa na wheelbarrow. Nikesi nabeba nini mandizi. Unapata how much? Nilikuwa napata 150, mingi zaidi ni 200. Wenye ulitoka Narok ukakuja huko na haukuwa malipa kukaa. Hebu ni explainie life yako kama chokora. Ulikuwa unatoa wapi food? Ulikuwa ulikuwa na what was the worst experience ukiwa chokora? Okay, nikiwa chokora nilikuwa nakulaga hizo yenye wanatupa. Bado nilikuwa tu soko juu gari yenye nilikujaga nayo mimi sikuwa najua Naivasha. Ndio nilikujaga nikakaaga soko wakifunga na lala hapo nje ya gate. Ndio kuna machokora walikuwa na kamii hapo niliwajoin. Tukaendaga na wao. Tukakaaga na wao. Sasa mimi sikuwa nimesoyaga baridi ndio hata ilinitoaga kwa machokora. Sana vitu zenye nilikuwa nakula hizo avocado zimetupwa, machungwa, vitu kama hizo. Ama inafika naomba naomba do, napata mbao, napata tate. Hiyo tu ndo nakula. Na wakati huo uko unaongea na sister yako ujia kwa wapi? Sikuwa naongea na sister, sikuwa hata na simu. Sikuwa hata na simu. Sasa unajua sister yako wapi? Sasa najua ako tu kwa aunti yangu, lakini aunti yangu wenye ampeleki fiti. Na saizi vile umehamia hapa, ni nini imekusukuma ukasikia this is the worst experience nimepitia nikiwa na huyu mtoto tuko peke yetu, mpaka ikafika mahali ukaamua sasa itabidi nimefunguka niambie watu napitia shida? Nini ilikusukuma ukafika mahali hapa? Tulilalaga siku kama 2 hivi tukiwa njaa. Mtu yeye alikuwa analia sana, alikuwa ananisumbua. Hiyo ndio ilifanyaga niseme tu niko na shida, niombe usaidizi. Okay. Na saizi vile umekuja hapa unapata hiyo 150,
Is it a daily basis ama una ni siku tu, tuseme siku ya soko ndo unapataga hiyo pesa 150 200. Which is like siku 2 kwa wiki. Siku 2 kwa wiki. Hizi siku zingine naendaga na kata kuni na kuja na usamia. Mara naenda hapo, nikiuza hapo hadi hawanipei pesa, wananipea chai na mandazi na kuchie naletea mtoi. Wakati ulikuwa una grow up ukiwa mdogo kule before mkuja Narok, unaniambia ulijipata mkiwa wewe na sister yako na mama yako. Ulijaribu kumuuliza mali watu wenu wako before mamako aage? Okay. Shosha yangu sasa ndo mama ya mama. Yeye alikufaga wakiwa na bwanake Guka. Walikufaga. Sasa kukufa kwao waliacha wakiwa washana 3. Sasa walikuwa wanakaa, kuna Guka sasa tuseme brother ya Gukangu. Huyo sasa alifukusaga washana wakina mama na sister yake. Na sister sawa wawili, walikuwa 3. Mimi akinipea story. Sasa after kufukuzwa, sasa mamangu ndo aliendaga Kisii Town, wengine waliendaga Kisumu, wengine waliendaga mwingine akaolekaga nini Western. So mkajipata Narok aje? Sasa Narok after mamangu kuka Kisii alitiwa kazi Narok na huyo aunti yangu. Ndiye alimuitiaga, akamchukulia kiwanja, akaanza kuuza matunda na nini na nyanya. So mko mkisomea Narok na sister yako? Tulikuwa tunasomea Narok. Alipoaga kwenye accident, mlichukuliwa na aunti yenu immediately. Na bado mliendelea kusoma kwenye mlikuwa mnasoma? Mimi sikuingiaga shule juu nilikuwa nishafanya class 8. Okay. Mamangu alikufaga January. Sasa ndo nikaenda kujoin form. Like accident vile ilifanyika ilikufa immediately kwa accident ama alikufa? Alikufaga tu immediately. Wow. So maisha ikaanza kukua ngumu. Maisha sababu ndo ilianza kuwa ngumu. Ulitokaje Narok ukakuja huko? Okay, kutoka Narok kuna gari ilikuwa inaleta miwa huku nini Naivasha. Sasa mimi huko kuona aunti yangu hadi hakuwa anataka niende hiyo soko. Hadi alikuwa anafanya soko. Akaniambia asinione sokoni, tafute kazi nyingine ya kufanya. Ndio nilimwambia aunti kwenye mamu alikuwa anahusia Joel kataa nisifanye kazi, nipe hiyo kiwanja mimi nikuwe nahusia hapo ndo sister yangu apate kitu ya kukula. Akaniambia hakuna kitu kama hiyo, tafute kazi nyingine ufanye. Ndio nilitokaga hapo nikakujaga na hiyo gari ilikuwa inaletaga miwa na mandizi. Nikafikaga huko. Kufika huko sikuwa na penye pa kukaa. Nikakaaga kwa vibanda damule, nikakaaga, then nikarudi nikaanza kwa chakora. Nilikaaga hadi chakora huko. Sasa after kukaa huko na majokos ikafikaga muda baridi ikaniweza, ndo nirudi kukaa kwa kibanda sasa. Hiyo kibanda sasa ndo huyo madamu alinikutaga sasa, Mama Frank. Nini ilifanyika wakati mlikutana na Mama Frank? Mama Frank rafiki alikuwa akikupatia chakula, ilikuwa kazi ama nini? Alinikutaga hapo, akaniuliza natoka wapi, nikamwelezea venye kunaenda. Akaniambia haina shida, tunakaa na wewe unanisaidia kazi, lakini mimi nakuweka kwangu. Ndio nilimuulizaga utakuwa unanilipa? Akaniambia hapana, utakuwa unakaa kwangu. Akamwambia ni sawa. Nikakaa kwake. Sasa ikafikaga muda tukakaa bibi na bwana. And then sasa ndo tulipataga Frank. Frank azaliwa mwaka gani? Frank alizaliwa wakati wa corona, ilikuwa 2020. Na wakati huu 2021. Wakati huu wote mnaishi na Mama Frank, ulikuwa unajua kwao, alikuintroduce kwao, now that mnaishi kama bibi na bwana. Hiyo arrangement ilikuwaje? Mimi nilimwambia tuende kwao, akasema tukae kwanza, alafu atanipeleka. Tukakaa nikimwambia sio nipeleke kwenu tujuane na sasa wewe kaa uko serious kukaa naye. Kaniambia nitakupeleka tu, akakuwa akiniambia nitakupeleka. Kamwambia ni sawa. Ilifika muda akaniambia sasa hiyo wakati nikapataga mjei, nikafanyaga mjei nikasimamisha hao. Sasa after kusimamishwa hadi wakati kitu ilinisaidiaga usipilia usi ilikuwaga tu wakati kulikuwaga Linda Mama, hiyo tu ndio ilinisaidiaga. Wenye mnaishi na huyu mama alikuwa mtu wa aina gani? Alikuwa anakutreat vizuri? Alikuwa mnakubaliana kujiendeleza kifamily ama kulikuwa na changamoto gani? Okay, nikiwa na pesa anakaaga tu poa, lakini nikikosa pesa kiasi anakuwa analetaga shida sana.
Mna argue. Okay. Sasa yeye akienda huko lake kukama na samaki, kuna siku anaenda akose samaki, akirudi mimi bado niko nje. Zile samaki senya analeta kidogo, mimi ndo natengeneza na sipika, alafu napeleka nini kwa hiyo kibanda na usausa. Sasa ilifika pale samaki zikapungua, ndo aliniambia sasa jua kuna kazi hiyo mje yenye unafanya, itabidi umerudi ufanya mje. Nikamwambia nitarudi wapi kufanya mje, na nilisimamisha wa mje. Sasa ndio wakati alianza kuleta shida, akaniambia eti hakuna kitu namsaidiaga, tukafurugana. Akakaa wiki moja. After kukaa wiki moja yeye kutoka job kwa nilikuwa nimeendaga soko, ilikuwa Friday, nikakujaga nikapata ameacha mtoto kwa jirani na hakuna kitu kwa nyumba. Alipaka kila kitu. Kitu tu aliniajiaga ni nguo zangu na tunguo tu mtoto tule tu bara, lakini nguo zenye zilikuwa poa alibebaga kaendaga nazo. Pole sana. So hiyo siku uliingia ukitoka mjengo jioni, ukakuja ukapata mtoto akiwa wapi? Alikuwa kwa jirani. Jirani, hasa huyo mama mwenye walikuwa wanajuana naye sana. Nini li run through mind yako? Ulidhani okay, mimi after kufika nilimpigia simu, nilikuwa nimemcall. Kumcall akachukua simu yangu. Sikumpigiaga tena. Nikampigiaga tena, nikamtext, hakureply. Sasa ndo nilikaa wiki moja nikamuuliza ndio sasa alikujaga tena, baada ya wiki moja nikampigia. Nikamwambia shida ni nini? Si urudi tuendelee venye tulikuwa. Akasema mimi siwezi kaa na mtu mwenye ana job. Nikamuuliza ni job tu ilikuwa imefanya uende? Aliniambiaga mimi siwezi, niko na plan P. Nakaacha mtoto. Nakaacha tu mtoto hivyo. So kitu ya kwanza Sam ulifanya ulipofika ukapata mtoto hapo na nguo za mtoto na nguo zako, ulifanya nini? Ulifikiria kufanya nini? Mimi niliendaga tu kwa jirani. Nikilia akaniulizaga ni nini. Nikamwambia bibi yangu ameenda pamoja na vitu zote, mimi sina anything. Ndo aliniambiaga kuna mattress iko hapa naweza kupea ikusaidie. Ndo nilianzaga tu life na hiyo mattress ya jirani. Na hiyo time anakuacha, mtoto wako na miezi ngapi akikuacha? Mtoto alikuwa na miezi 8. Alimwacha na miezi 8. 8 months, yeah. So of course ana need kunyonya. You can't do that. Nilikuwa tu normal, sio. Una buy maziwa. Pesa yenyewe ilikuwa inatoka wapi? Nilikuwa tu naenda nazo. Huyo mwenye alikuwa anajia mtoto, yeye alikuwa anaelewa. Nilimwajiaga mtoto, ikafikaga pale hadi hiyo nyumba yenye tulikuwa tunakaa, nilishinda wa kulipa. Tulikuwa tunalipa 25. Nikashinda wa kulipa. Nikajaribu kuongea na mwenyewe. Sasa pesa nyingine napata ni ya chakula, ukule ufae, na mtoto akwaga na nguo. Huyo mzee akakataa kunielewa. Ndo nilikujaga nikatafutaga nyumba huko. Na hapa nyumba unalipa how much? Huko nalipaga 800. Okay. Hata hiyo 800 ni shida bado kupata. Juu kwa siku unapata how much? Kwa siku napata 150. Hata hapa unapata 150. Unaendanga sokoni bado huko? Naendaga tu soko. Maana naendaga huko natafuta kuni, ninausia watu wa hoteli. So ukipata hiyo 150, hebu take me through vile unaidivide aje, kwa sababu kuna mtoto, kuna chakula, kuna rent. Hiyo 150 nanunua mchele ya 60. Alafu nanunua warusa 30. Sasa venye sasa ilifikaga maisha ikapanda, ndo nilionaga maisha yangu imefika mwisho. Sina lingine la kufanya. Sasa hata pesa ninapata ni kidogo. Sana mtoi namulisha tu na mchele. Nikinunua chai, nikinunua maziwa, nikupika tu chai mingi. So saizi umefika mahali unaona? Mimi sai hadi nimefika mahali mtoto na hurumiaga ni mtoi. Hata si mimi. Mimi hadi nilifika pale nikaona tu maisha yamekuwa ngumu. Mlikuwa mmeongea vile relationship ita play around ama? Hatukuwa tumeongeaga, ilikuwa tu hivyo. After kwenda kwake ilifikaga akaniambiaga mimi sina mzee, mimi nakaa peke yangu. Sasa ndo nataka kuweka mzee wangu. First day nilikuwa nalala kwa kiti hapo kwake. Ndo tulikaa 3 weeks. Ndo akaanza kuniambia mimi sina mzee, nataka kuweka mzee. Nikamwambia ina shida. Na mlikuwa tu kwa relationship vizuri? Tulikuwa tu poa.
Mlikuwa mmeongea kwamba mtafika mahali mpate familia, mpate watoto? Mlikuwa mmeongea hizo story? Okay, mimi nilikuwa namwambia mimi nasitaka nizali sasa familia yetu grow. Na mlikuwa tu mnasaidiana vizuri? Tulikuwa tu tunasaidiana. Yani tuseme ni kama tu alikuwa ameniachili, lakini hakuna kitu anakulipa juu nakaa kwake. Ndiye alikuwa analipa nyumba. Tulifikaga pale nikasema hata mimi acha tu nitafute mjei nikuwe nafanya support kama baba mwenye nyumba. Alipokuambia kuna mimba ulichukulia je story? Aliponiambia kuna mimba mimi nilifurahia. After kufurahia tena nilirudi nikasema hii mimba uko na tutakula aje? Sasa kwa saa hii wewe ndo nikategemeo. Sasa kujua kuna mimba ndio sasa kung'ang'ana mambo ya mchengo. Na mkaingia kwa Linda Mama mkapata mtoto na na tukulibishwa kitu. Okay. Mlikuwa naye kwa marriage ama your relationship kwa muda gani? Tulikaa miaka 2.5. Ndio rudi ukute amepaka kila kitu. Ndio nirudi nikapata amepaka kila kitu. Na at that point ukikuja ukuta hiyo nyumba huko unajua bado anybody kwa? Na sikuwa najua nini. Hebu sasa describe siku yako vile inakuanga, kwa sababu hapo uko na mtoto anakutegemea. Unajipangaga aje ndio uende kazi, na pia ukirudi unajipangaje? Okay, nikiamka nikienda soko, siku ya soko naendaga 5. Nikienda 5 kuna mama anambiaga ni mtoi akiamka akusikizie. Anisikizie kuna madhi endagi job. Sasa kama leo ilikuwa siku ya soko, niliamka mapema. Mkezi siku yenyewe nimepata pesa mingi na mlipaga 50 bob ya mtoi. So ukienda sokoni una hustle, una make sure mtoto amefidiwa, jamaa unamwachia pia food na kila kitu? Namwachia chakula, ama anaenda hapa hivi mkulino na nunua chakula na nunua chai na mletea. Sasa nikimwacha kwa huyo madhe, kuna hoteli fulani wananijua, naenda nakopa, alafu nawaletea kuni, naletea mtoto chakula, anakula, alafu mimi naenda natafuta kuni na waletea. Na jioni ukirudi? Jioni nikirudi sasa nitakaa na pesa ya soko. So mtoto unaniambia chakula yenye umempatia mostly saizi ni rice peke yake? Kiwa tu boiled? Rice tu na waru. Ukiangalia mtoto nini naka mingi kwa mind yako ukimwona? Every time unamwangalia hivi, kwa hiyo unapitia shida mingi, na wewe bado ni you're a young man. Na kuna future kubwa sana wewe na huyo mtoto wako. So ukimwangalia hivi, nini nakupeanga nguvu ya kuamka na kwenda job na kuhustle na kuwork hard every day? What gives you that strength? Okay, mimi kitu ninafanya nenda na tafutia huyo mtoto ndo in case familia yetu ikue ipanuke. Kwa saa hii tumeajua mimi na sister yangu, wasijua maisha yako mbele venye itakuwa. Ndo maana nang'ang'anaga in case familia yetu ipano. Sasa kwa mtu anakusikiza na angependa kukusupport, unaweza sema unaweza taka kusaidiwa na nini haswa? Nini unataka kuona kibadilika kwa life yako? Ni tu angenisaidia tu, anipeleke pale, anichenge, nikae tu na mtoto wangu hivyo, na sister yangu hivyo tu. Na kazi? Na kazi. Unaweza taka kufanya kazi gani sasa? Anything, kazi tu yoyote. Bora tu sister yangu apate kitu anaweza kula na mtoto wangu. Hiyo tu. Mtu atakupata aje? Kuna namba ya simu unaweza share watu wakufikia kwa hiyo? Niko na namba ya simu. 07 69 66 7400. Na italeta jina gani? Samuel Walker. Samuel Walker. Yeah. Samuel, ukiangalia hivi future yako in the next 3 years, una matamanio gani? Ungependa kukua mtu wa aina gani? Wewe na mtoto wako unamtamania kupia mtu wa aina gani? Ningetaka tu sana nisikai maisha yenye na Kasai. Yeah. Uko na mahali unaita home? Naita home juu mimi hata sijui home wapi. Hata ujui mtu yote hata na aunti yako? Wenye najua tu ni aunti wawili. Na sisi hawezi simama na wewe ama hawajui kuna mtoto?
Hawajuagi na sijaiwaambia. Nini nakuzuia uambie? Sioni kuna wewe wanaweza nisaidia. So for hadi mwenye ako Western, hadi kuna venye anakuwa amejiweza sana. So for you, kulingana na vile umepitia kwa life yako, it's easier kutrust watu wenye hauna history nao kwa sababu una feel hapo kuna more hope other than kutrust family yako. Mimi sasa kuna mtu anaweza trust. Hakuna mtu anaweza trust. Juu saizi baby mama wako anaweza ona history. So umekuja tuko umejieleza, umesema shida zile umepitia. In case aone hii video, unataka ajue nini kutoka kwako? Nataka tu ajue mi bado nalea mtoi. Atakali ni ajue tu bado mi nalea mtoi. Na hadi akitaka kurudi siestaka kukaa naye sahi. Ume lose hope na hiyo marriage. Yeah. Na sasa other than hiyo marriage, ume lose hope na marriage in general, ama umefunga hiyo mlango, ama umesema nimefunga hivyo. Mwingine tunaweza hakuna mwingine anaweza jaribu. This is it. Ni hivyo tu. Je, nikae na mkigo wangu. Hapo sasa tuko family. You have heard the story of Samuel. He's a father of one child. The baby is below 2 years old, and this father, this young man right here, is the only parent that child has. And so the moment he came to us, pleading with us to support him and help him get back on his feet, just so that he can raise his child, we felt the need to visit him and bring this story to you. And so we're coming to you to plead with you to support this young man. The number is pinned on the pinned comments. Please reach out to him, support him, encourage him, pray with him, and help him raise this child, because he is the only parent he has. Thank you so much for staying with us till the end of the show. My name is Yvonne Kawira, and until next time, keep it tuko.